Kore na longer na gaji leshao na ralo le sovia. Na ye sovia no long. I support. Angana shang purity. Na kaya ni kijogi na jogi purity. Congratulations. Kata purity. Olongani le karibu oleng. The artistry. I. Trabaji olong abata launching. Alisimama na mimi. Baga mwisho. Kore ni yare kaya ni tadamu masajo. For the first time. Kedio singolio lang trending number 6 East Africa. Hello Jiga. Ana kama kuisa sika ni kupiga tu. Na wajio ni mwase bogi nimeshukuru sana na ganyo rundai. Ora rubiani. Agana kwa Eric. Oh Joey. Eh patia Eric. Mpatia LESHAO. Na usichanganya na yangu. Chaganya na yangu. Hii, kama umesoya pesa, ni kama dhati. Hai, LESHAO kwa na Mungu. Mbaka pesa ya LESHAO, hama njeri. Hii ya LESHAO. Hii, so tunaesa sema, huu ndio msanii tajiri. Ni karse. Ni kama. Ume. Oh, lakibi ndio. Derike. Ahí baba. So, confirm mío. Huyo ndio. Wacha bagi na uhande sam. Wacha bagi na uhande sam. Uwezi beo yote. Wacha utajiri tupea na chao. Eric. Nataka tuhesabu hii pesa. Yaani anasema, "Hey, shao, you can support 1, 2, 3, hey, 4, shao, 5, shao, 6, shao, 7, ana support. Wapi makofi? Aha. 10. Haya, mara na ngapi? Piga makofi wewe kwa sababu. Wapi makofi ya LESHAO, LESHAO? Ujatoa bro, ujatoa tu hata makofi. Usikose pesa na ukose makofi. Haya, hiyo ni 10, 10 na 1. Na 2. Ehe. Na 3. Tende kali. 4. Tende kali. 5. Ehe. 6. Ehe. 7. Tende kazi. 8. Ehe. 9. Ehe. 10. Twende takusanga bado je, bado tunaendelea, bado tunaendelea. Wewe piga piga tu. Bado tunaendelea. Sasa hivi mademo kwa zile. Ana fasta kitu. Haya. 10 na 21. 21. Yes. 22. Ehe. 23. Mm. 24. Ehe. 25. Twende kazi. 26. LESHAO. 27. LESHAO. 28. LESHAO. 29. LESHAO. Wow. 30 towers are falling. Yangu tumekushika. Haya, LESHAO. Kwanza LESHAO kuja, kuja. Hii tunasindikisha. Na kusindikisha life life. Ehe. Mmoja ukiona. Na mimi pia nasindikishwa. Sawa, mnaisee ninasindikisha. Mimi nimekusindikia. Si nimetoa kwa mfuko? Eh. Yeah. Haya, 31,000. Unanisindikisha na nini? Mimi pia si nilikuwa nasindikishwa. Eh. Eh. Ngapi? Ati acha sindikisha ni yangu. Amemwambia nakupea mtu. Ati ananipea kwa labu. Tukiimba na au natuende namba 0. Sindikisha bwana, sindikisha ni yangu. Acha nisije na 500. 500. Oye sindikisha. Tuwape kitu sindikisha. LESHAO uko na mafans. Enda pale uombe kitu, enda. Ama uite mafan. Ah, kama ni fan wa LESHAO, panga line hapa. Kama ni fan. Wa LESHAO, fan wa LESHAO. Panga hapa, panga line hapa. Ni hao mafan wa LESHAO. Eh. Kama ni fan, panga line hapa. LESHAO amenisindikisha na 1000. Eh. Wewe pia nisindikishe. Hala kama ni mbona? Kama ni nisindikisha. LESHAO. Ehe. Enda kwa DJ Queen na kutu. Waja, waja wapake na hindi. DJ Queen na sinikisha LESHAO. Ehe. DJ Queen na sinikisha LESHAO. Ehe. Ehe. DJ Queen, kuja. Kuja. DJ Queen, mulimba. Kuja. Na hindi kujina DJ Queen musikisha. DJ musikisha LESHAO. Ehe. Oe. Mafan, mafan, kuja sinikisha LESHAO. Ya, mafan wa LESHAO na kuja. Kuja ni sinikisha msani. Wana kuja kama. Sinikisha msani. Wakia Mungu. Ehe. Na alikuja na katisha na kizani jua itawaka. Eka, unajua luku lazima. Unipika luku. Eee, lakini badika kuramba. Na siwa unaegewa. Eee. Oh, siegee LESHAO. Weka kwana. Siwa unaegea LESHAO. LESHAO unaitu huku na DJ Queen na Nerito. Uwekewe kitu. Sakina tukiatelea. Eee.